Si. Nataka kusema maneno machache. Kwanza, Your Excellency, mimi nilikuwa DC wa hapa samani. Nilikuwa DC wa Narok, kwa hivyo mimi najua hawa watu. Nataka kuwasalimu wote. Enda sobabogin. Amujambo. God is good all the time. Your Excellency, mimi nimekuja kwa company chairman wangu wa security. Ambaye ni mheshimiwa Gabriel Tongoyo na mheshimiwa deputy president. Mimi nimekuja kuona, sitaki kuonea maneno mengi, nimechukua maneno mengi sana hapa. Mheshimiwa Tongoyo, nimesoma maneno mengi leo kwako na nimepiga picha, nitakwenda kuduplicate tuko Sotik. Nataka mpokee salamu ya watu wa Sotik wote, wamesema chamge chamge bila Masai. Yangu ni machache, Your Excellency. I was very impressed today. Na mimi nimekuja kusoma ya kwamba kumbe wakati unaanza bunge unasoma maneno mengi. Na mheshimiwa Tongo, nataka kushukuru. Tuliamka asubuhi sana na tumekuja hapa. Kuja kwangu sio bure. Nimesoma maneno mengi na mimi nitakwenda ku duplicate huko kwangu. Your Excellency, nataka kutoa shukurani tu mawili. Kwanza ni kutoa shukurani kwako kama deputy president wa nchi hii kwa ile kazi ambayo unafanya. Mimi najua tulikuwa na wewe zamani huko kwa kazi ile nyingine, lakini hapo nimeona umeshikilia vizuri sana. Nasema asante. Nataka Your Excellency utupelekee tu ujumbe kwa president na wewe kwa serikali ya kwamba yale maneno model mpya ya financing ya education, Your Excellency, mimi kama Sotik huko, kama MP Sotik, nimeshikilia na watu wa kwangu wanafurahi sana. Nataka kuwaombea wewe na president, vile umeambiwa chunga serikali hii ambayo wewe unachunga. Mimi najua uwezi kuwa na shida. Jambo la pili, nataka utupelekee ujumbe kutoka Sotik ya kwamba watu ya Bomet wote wanaunga mkono serikali ya yako ukiwa na president wa nchi hii. Kutoka chini mpaka juu kwetu hakuna madoadoa, wote ni wa UDA. Kwa hivyo wale ambao wanaongea sijui hii huko hatujui, na tuko pamoja na serikali. Nataka pia kushukuru mheshimiwa Tongwe, mimi niko na akiwa chama yangu ya security.